Okay, one. Nikifikisha mpaka kumi, unafungua macho. Sawa. Sawa. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sijataja kumi. Yes. We are serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Ooh, we are serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising the living God. We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising the living God. We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are driving with the living God. Oh, we are driving with the living God. We are driving with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are driving with the living God. We are driving with the living God. We are driving with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are sailing with the living God. Oh, we are sailing with the living God. We are sailing with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are dressing with the living God. Oh, we are praising with the living God. We are praising with the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising with the living God. Oh, we are praising with the living God. We are praising with the living God. Hallelujah, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeshukuru sana kwa sababu ya ndugu yetu. Asante. Wonderful. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much. Yes. And sitaongea nitaacha utukaribishe because I'm just happy. I don't know why. Yes. I'm very happy. I see so many success before us. I don't know why. Mm. Thank you. Amen. Nitasema tu Mungu ni mwema. Amen. Amen. These are the only surprise I have for you. Thank you. As you can see, these people are your surprise of today. Amen. The surprise zako leo. Sindio? Amen. Surprise, surprise. Surprise come. Sindio? Amen. Yes, karibuni sana. Yes. Studio Senior Life. Okay. I'm the host. Yes. Mimi ni kama ndiye mtasema mwenye hapa. Yes. Kama mtu ambaye akumwone wa hii kamera. My good people, God is good all the time. Niko kwa studio yangu, nimejaribu juhudi chini venye nitaweza ndio niweze kutafuta pesa za doro. Sawa, mistaki kuumizwa tena. Saa hii kidole yangu ya mguu inaumia. Mgongo nasikia tu ni mgongo. Bati ni sawa. Kuna wale wananicheka wakisema nafaa hivyo. Bati ni sawa. Haina shida. Ipo siku hata utaenda uolewe. Na uolewe na bwana ambaye akuwe kisirani, akuwa na kupiga. Maneba tu watakuwa nasema na sawa, unafaa hivyo. Ni sawa. For those guys who are praying for me, nashukuru sana. Na pia naendelea kuambia muendelee kusupport hapo, kusubscribe, kulike, kushare. Na pia kucomment, na pia mjue tunawapenda sana. Na your comment, huanga nasoma each and every day.
kama saa hii nimetoka kusoma comment, nikaona kuna vile mnaniambia niachane na hii kesi. Lakini guys, swali ni kiangalia, kuna mtu anagonga hivi kini Mirriam, lakini lazima kwanza tumalizie ile kitu tunaongea, because kuna vyenye nataka tuweze kuelewana. Yeah guys, ukiangalia in the Bible kuna hii maneno ambayo tunasomanga sana, unasikia wakati David ama ilifika pahali watu wote wa mtaa wakashindwa kuangamiza adui mmoja alikuwa amewaletea shida sana. David alichaguliwa na Mungu na ikasemekana ni ataenda kupigana hiyo vita. So najaribingi, but ni sawa guys, nasikia kuna mtu anapiga piga mlango, acha tusikie anasema vipi. Ah, Mirriam, how are you? I'm good. Thank you for coming. Yes. Asante sana. Unanitia nini? Okay. Sina ubaya. Unataka nirudi kwa studio yako tena after chenye mtoto ulinifanyia? Mirriam, usianze kuniweka hizi vitu. Hakuna ubaya. Sinadeve mtu heshimiane na wewe. Unimenitia nini? Usiwaje tu. Mali nilikuwa huko, ulikuwa unakuja. Wapi? Huko mali ulikuwa umenipeleka. Si umekuja tusuluhisha maneno. Maneno gani? Nataka ukwambia nini? Maneno gani? Unaniweka hii ya nini? Mbona unanirecord? Okay. Nimekupigia simu because there is something I need us we talk. Gani hiyo? Unaweza keti chini. After kunipeleka kotini unakuja tena tusuluhishe maneno gani hiyo? Mbona mnanirecord? I don't record you because I hate you. I record and you. And I know. Kuna kitu nataka uweze kufafanulia mafansi wangu. Wa gani? Uweze kuelewa. Mbona mkuja kwa mali nilikuwa nimefungwa? Mbona mko mnakuja nikiwa kwa jela? Mbona mko mnakuja? Ulikuwa unangoja disi kwenye nitafunguliwa? Lakini yes. Nimekupigia simu kaniambia utakama. But so, do you know whether you are recording me or not? Utakuja. Si unajua hapo ukikuja lazima urekodiwe. Si lazima. Si lazima ukue. Unajua si kuna mali tumesema ni lazima unirecord. Ujakuja ungeniambia I want to record you. Why are you recording me? I'm recording. Sema haraka haraka chenye nataka. Okay, can you sit down? No. Wait. I can't. Mbona niketi chini na kwa nini tunazungumzia mimi na wewe? Kuna deni yako nilibaki nayo. Mirriam, acha nikwambie, serikali iko na mkono mrefu. Acha ikue. Usione kama venye kulienda hakuwezi kukajirudia tena. Na ndo maana sitaki stories zako. Hebu kwanza usinikaribie. Ndo maana sitaki stories zako. Cause you're a naive man. Mana naive man. Yes, maruri nipeleka ulikuwa unanikulinikuzia. Alafu the moment nimetoka au nitafuta hapa, nani alikwambia nilitoka? Okay. Ni sawa. Nimekuita hapa for one thing. On our last follow up yenye nilikuwa najaribu uweze kuongea ukweli. Mm-hmm. Kuna ukweli uliweza kuongea. Mm-hmm. Ukasema wakati ulichukua mtoto finally ulimpelekea Stella. Mm-hmm. Ambaye sijui ulikuwa unamuita mama Stella ama Stella, can't remember. Mimi nataka useme ukweli. Huyo mtoto mliuza pesa ngapi? Huyo mtoto sikupelekea Stella. Huyo mtoto ilikuwa deal yetu na Stella. Na tukapelekea huyo dolo. Hebu nikuweke hii uongee. Na tukapelekea best yangu. Keti chini hapa. Kuna maneno nataka urujieleze. Na nikapelekea best yangu mwingine alikuwa anaitwa Dolo, wakiwa na bibi yake. For which I told you our wase walikuwa wametoka majuu. Na kwa wanapata mtoto. So ilikuwa connection akaniambia wewe wife yako ndo alikuwa best yangu. Akaniambia ni wa connect wanataka mtoto. Na juu daktari huyo mtoto mwenye alikuwa daktari, juu daktari alikuwa ameniahidi atanioa na kunioa, alinibeba ujinga. Ndio maana nilichukua mtoto wake tufiche. Mimi na mimi kuficha juu ya kunioa, na alikuwa ameniambia atanioa mwezi wa 5, nikaona ni vizuri niuze mtoto. Nipate pesa. Hali yako ilikuwa pesa. Yes. Okay, so hebu jaribu kutufafanulia vizuri. Hii familia ilikuwa imetoka majuu pande gani? Sasa ama hapo. See, maybe sometimes you know, I don't want to handle you. Walikuwa wametoka majuu zaidi gani? Utaenda majuu? Kwa sababu there's something I need to understand. Mhm. Yeah. What do you want to understand?
Walikuwa upande wa Jamaica, America, India. Ulikuwa unataka kwenda huko? China. Unataka kwenda huko? Ama walikuwa wapi? Ulikuwa unataka kwenda huko majuu? Okay. Aja yako ilikuwa imekuja kuniuliza mahali walikuwa wametoka. Si walikuwa hapa, si mlikuwa anga nao kwao. Mbona huko uliza mahali walikuwa wametoka? Then hii connection ambayo ilisemekana uliweza kuuza mtoto 1 million. Mhm. Hii pesa ni wewe ulivekewa? Yes, for which wezi wekewa 1 million at once. No transaction. Akujai kuwa na transaction kama hiyo. Mm-hmm. So najua obviously mpesa ya transaction inakuanga 300k or 350k. Mm-hmm. So niliwekewa mimi zangu, Stella zake na watu wengine watatu kando. Kila mtu zake. Mm-hmm. Wezi wekewa 1 million. Ata wasijisikia transaction kama hiyo. So you know very well, wezi wekewa 1 million. Mm-hmm. Eh. Hii deal ikuangia mtu mmoja, inakuanga deal ya watu watano, so, na hiyo story hata tunaweza sijui mbona tunajirudia hapa. Si mtoto alipatikana? Mm-hmm. Si mimi nilikula pesa zangu? Mm-hmm. Ni nini ingine unataka? Oh, ile kitu imefanya nikutafute ni hapa kwa mm-hmm. sababu yule mtu ambaye mliuzia mtoto anadai pesa zake. Mtu mgani? Huyo ambaye alinunua mtoto. Dolo? Yes, dolo. Anataka pesa zake? Yes. Za nini? Wewe sasa nikiweza kuitisha pesa zenye ulitukwanga January na ni zako zenye unajua umelipeleka? Hebu ni pesa hii, pesa zenye ulikuwa nazo January. Ni pesa hii. Nitolee sasa hizo pesa zenye ulitu. Hata January, hata last month, toa sasa hii nizione. Ili uanze kuniambia nitoe pesa zenye nilikuwa nimetumwa. Pesa zilizo za 3 months ago unaniuliza za nini? Mwambie atoke aende akatafute pesa venye anatafutanga. And I'm not here to handle nonsense things. Don't ask me such a question. Mm-hmm. Yeah. Okay, so where kuna pesa uko nazo zake? Mimi pesa sina. Eh, mwambie mke akatafute kama wanaume wengine. Mm-hmm. Mm. Okay, nimesikia umesema watu wengine watatu. Who are they? They are peoples. From Kenya. What kind of a job do they do? Wako tu huku tu ma area. Mm-hmm. Mm. So mlikajana kila mtu zake. Si ndio? Akura tu uchoni ama tu. Wewe acha maswali mbona. Tulikajana pesa kila mtu akaenda na zake. Na ndivyo acha kuniuliza maswali kama hiyo jinga. Ama uko ndani kugawia hizo pesa? Eh? Unataka nikugawie hizo pesa? Hapana, hapana. Si umesema pesa. Nani mtoto alipatikana? Alipeleka kwa mamake, kesi kaisha. Sisi pesa tuligawana, yes, tulikula. Okay, what else do you want? Okay, kotini. Paka ikafika umetoka. Najua sikuelewa hiyo. Sinede. Umekuja kuniita, ulikuwa unataka uniambia nini? Ndio umeniita hapa. Nauliza tu maswali. Za nini? Ndio inakuwa kaida. Mimi kwenda kwangu kotini, kutoka kwangu kotini, hiyo inakuhusu na nini? I wish you can explain to the public. Niwaambie nini? Because nimesikia umesema the other three na ukawaita watu. Mm. Of which when unawahitaji? Of which when I was asking the kind of a person they are. Mm-hmm. Nilikuwa najua ni watu. Now, it is you to explain to me. Unawahitaji? The children trafficking people. Unawahitaji? Yeah, I need them. Wewe sinendevu unajua hiyo ndo kazi yenye nafanyanga. Alafu umeanza kuniuliza maswali yao watu wengine. They are my colleagues. I can't expose them here in public. Yeah. So respect me. Yeah. Okay, so wakati uliuza huyo mtoto for 1 million. Mm. Daktari alikula kitu? Daktari atakulaje kitu? Na yeye alikuwa amenipea mtoto nimweke. So mimi daktari alinipea mtoto nimweke na si tajielezea hapa mara ya pili. Daktari alinipea mtoto nijiweke. Mimi nikaona siwezi kukaa na mtoto na anahitaji pesa na niko na besti yangu anadai mtoto. So mimi nikapeana mtoto. Hey, tukauza mtoto tukakula tukiwa watu watano. Mimi na Stella na hao watu wengine wenye ujui. Na hao watu wezi wajua. Hey. So, wewe kaa tu hapo na utulie na mambo. Na kama huyo ndio kitu yenye ulikuwa umenitia for that long waiting mimi nitoke kotini sijui nitoke jela ukuje unitie this love story. Forget about it. Yeah. Just ask another question. Okay, then how do you relate to your apart from friendship?
ili uache kuniuliza hiyo maswali, ushesikia kuna mali natumianga chance? Ushesikia? Ushesikia? Let me tell you. Chance in Europe. Let me tell you, let me show you. Nilikuwa nimebeba kidogo hapa. Mimi sitaki uniuliza hii maswali. And you know what? Utalipenda cha ukweli. Utaweza kuniuliza uliza hiyo maswali na utanipenda, sawa? Sawa. Nataka tusijaribu. Sindwe. Mimi nashindwa nini? Unajifanyanga mwanaume hapa. Unaniuliza nini? Muri yote. Takuwa. Jaribu. Jaribu. Eh, sasa uwezi niliza hiyo maswali tena. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini niliza maswali kwa na kitu mzuri. Sit here. Tivu. Wana venye umekualuza, kualuza juu ya hii kujuliza. Abuka hapa. Sasa wewe kwanzia leo, utakuwa unaniliza hiyo maswali ya ujinga. Starting today. You know what? You'll be mine. Sawa. I'm protected by the blood of Jesus. Nani? Si mimi. Hebu utajipata kwangu. My friend, utajipata kwangu. Hata uombe. Kwani mimi ndo nimekuambia uniite hapa? Shetani yako haiwezi. Kwani unadhani mimi ndo nimekuita hapa? Haiwezi ni weza, sindwe katika jina la Yesu. You know what? Sindwe katika jina la Yesu. Hata useme shindwe hapa. You know what? Utajipata kwangu. Unajua utaacha huyo bibi mwenye unashindanga ukijigamba kama naye hapa. Nani anajigamba? Eh? Mirriam, sitakuita hapa fujo. Wacha ikurudie. Nami mwacha kucheza na mimi. Umenitia hapa ume nimekuwa. Mwacha kucheza na mimi, nani ameita mwingine? So kuanzia leo, wewe ni wangu. Wewe hata unifanye, hata siwezi bishana na wewe. Hata siwezi bishana na wewe. Do you know that you shall become mine? Mimi ndo nimekwambia kama kuna kitu sijawahi acha ni kutumia chance. Na mimi mambo na kukidnap watoto usiwahi niletea hapa, sawa? Sawa. Sawa my dear. Hebu kuja ukae hapa. Come and sit here. Wachana mimi. Come and have a seat. Chana mimi. Kuja ukae hapa. Ndio usinishikashike. Sindo katika jina. Kaa hapa. Hata ushinde hapo ukisema shinda, kaa hapa. Unacheka na nani? Unajua mimi siakangi na mtu. Do you know that? Nani anacheka? Unacheka na nani? Nani amekuchekesha? Sinaona sasa umeanza kunichekesha. Sinaona sasa umeanza kunichekesha. Sasa hiyo ujangili tutapiga na wewe. Mtie mwenzake hapa wakuje waongee naye. Mwenzake mwanangu mgani? Kuja unaenda wapi? Kuonga wewe, unasikia? Hebu jaribu. Hebu ndio unachapanga wanaume wewe. Do you know that? Do you know that unachapanga wanaume wewe? Do you know that? Do you know that? Unajuta acha hiyo familia yako ndo utakuja kwangu. Kazi yako ni kuniambia na kidnapping watoto hapo ukiniharibianga jina. Ukiniharibianga jina hapa. Sasa uli man. Ukiniharibianga jina. Sasa si umeona chance. Si umeona chance ni nini? Hebu fungulia tu kwa kuja hapa. Si umfungulie. Si umfungulie kwani yako na nini? Wewe. Kwani yako na nini? Ha? Si umfungulie. Tumlete sahi. Chanikaye hapa tumgoje. Hapa tumgoje huyo dolo. Simuite sahi. Let me tell you. Mwanaume ni sahi tu. Mwani ya tufungie hindi hiyo. Ni sahi tu. Ujipate kwangu. Hiyo ndo kazi nye nafanyanga for now. So if you have any other question. Please let me tell you. You tell me what? Let me advise you. Advise me what? Stop what you are doing. What? Nini unaona nikifanya negative? Pole, unaleta umanga hapa sijui chams. Chams hii unaniletea. Hiyo, si nimekupaka hiyo tumeiona. Unabanga daily. Unabanga daily? Yeah. Utajimagine utajipara sasa tu kwa kwangu. Unataka nini kwangu? I don't have any. Eh? Hiyo uchawi. Sasa ninataka kama mwanaume jore ya kitu. Hiyo uchawi mnatumia kuumiza. Sasa acha uone nili. Utaacha hiyo ufala. Hebu ona waki. Nasikia. Hiyo uchawi mnatumia na huko. Mimi utaniletea. Sinono umeanza kunismailia? I'm protected by the blood. Sinono umeanza kunismailia? Nitakuonga. Kai, aki wenda kuumiza. Nitakuumiza, ona venye umeumiza huku. Ona venye umeumiza huku.
Nitakuumiza. Sasa mbona nitakuumiza? Mbona nimekuja nayo? Wewe. Wewe. Kwani unaga mwanaume wa kushika? Unashika kwa wanaume wenyewe? Eh, nishazoea. Acha ujinga. Nishazoea. Sit down here nikuitie mwenye nimekuita hapa. Sit down here. Wewe hizo maneno. Si wewe ndio umeniita? Si wewe ndio umeniita? Mimi ndio nimekuambia. Mimi ndio nimekuambia uniite. Mimi ndio nimekuambia uniite. Sitakuua kasichana mimi. Niue. Atki niue. Natumianga hizo ndo chance. Sasa simeiona. Hiyo ndo chance yenye natumianga. Kama hiyo ndo ulikuwa unataka kuniita. Sasa ndio umejua natumianga chance. Sasa unaniambia unatumianga. Sasa ndio umejua. Unaniambia unatumianga nifanye nini? Sasa ndio umejua natumianga. Okay, sasa nitatumia kwako. Eh, for what reason? Nitatumia kwako. We. We. Msichana anafaa pigwe kwa vimoja. Nipige. Nipige. Yeah, yeah. Nipige. Sasa umulienda mkapakana huko kotini unaniletea utiaje. Nipige. Nitakudunga na kisu nikuache. Nidunge iko wapi hiyo kisu? We. Unajua si mtaumi na wanaume wewe. Jaribu. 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 Jaribu niite. Kujeni mkono huyu director wako. Kujeni. Simnitie huyo doro. Simuite haraka haraka. Mbona huyu msichana anakuanga na kiburi? You are coming here so that you can Nani ameita mwingine? You are here to Nani ameita mwingine? Nani ameita mwingine? We, ninyamazie. Wewe. Can you just shut up? You small man. Excuse me. Why? I can't use charms to someone like you. See yourself. Na utanyamaza? Nitakukuzia hapo. Wacha kukaribia hapo. Mbona umse nyamaza? Mimi I never deal with small guys like this. Wacha kukaribia hapo. Unasikia? Na wewe leta huyo dolo wako haraka haraka. Keti pale. Si umleta na keti nini? Keti pale nikuletee. You are wasting my time. Naweza toka na niende. Si utoke uende. Bani kama. Nite huyo dolo haraka haraka. Doro. Bodika de bungu wacha kuji. Goje pale. Mwanaume ataana. Bodika mwachilie. Mwanaume ataana aibu kazi ni Mirriam kuza. Mirriam kuza. Mtu anaangalianga wanawake wa kuita not like me. Si mimi. I wish. You wish what? Ugeenda jera uokoke. You wish what? Hii ni kazi kama ile ingine my friend. Ni kama venye wao wanakunyanga hapo. Okay, sit down there. Unajua sina masaa. Unajua sina masa. So I don't know what you are doing here. Kwani huyu dolo afiki? Yani mimi najaribu. Natumia jenye inafaa. Kwani nyinyi watu mnatakaga nini bana? I'm trying my best to make sure that you get what it belong to you. If it is peace, you get peace. Kazi yako tu ni kuleta kiburi yako hapa. Wewe ndio unapeananga hiyo amani? Mtu hapa akuumize. Mlete. Mlete. Akiniumiza utakuwa unaumia pia. I'm just waiting for this dolo. Kwa ngejua dolo ni bishita angu wa miaka mingi angekuwa na ndete ya kibuli nyako nayo. We, stop recording me. Ebu stop recording. Ebu kati yo kitu. Mekosa kazi sana. I'm just waiting for that dolo. Mimi singedema na nita hapa. Guy. Nasinketi ba. Au choki madawa. Tusa shida yenu vijana wadogo wadogo ni kukosa kutupea heshima. Shida yako ni gani? Heshima inapeanwa wapi? Shida yako ni gani wewe? Nitakuvuruga saa hii. Wewe. Heshima is earned. Na sio harakishe. They are wasting my time. Kuambiwa wachange kiburi. Unakataa. Sasa ulikuwa unaingililia mambo hayo kuhusu. Ah, shika hizo mic zako.
Roja, unaenda wapi? Usinishike. Hakuna pahali unaenda. Roja, nitakuidia watchman, unasikia? Mwite. Roja, dola tuje. Mwite sai. Direct ya bufunga hapa. Kungu sichana. Kwa tutatoka na wewe nje. Funga hapa. Jaribu. Funga. Funga direct. Jaribu. Unajua umekura. Mwenyewe sasa usubue, sindio? Yeah. Watch it go. Doro. Hata nani hapo kaulieni. Enda. Undi. Doro. Dio huyo.